kama mafuta mazuri yaliyo mimina kichwani, nywele zikakusanywa pamoja ziwe zenye kung'ara sana. Tazama jinsi ilivyo vyema, tena yenye kupendeza sana, watu wakikaa kwa pamoja. Mpendwa msikizaji, unaendelea kusikiza KBN kutangazia kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Jina langu naitwa Mwalimu Marwa. Ninayo furaha kukukaribisha katika kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi, ambapo asubuhi ya leo tutakuwa naye pia dada Tynes William akitokea pale Kampala International University iliyopo jijini Dar es Salaam. Nikukaribisha katika somo letu la leo ambalo nasema kuichukia dhambi. Na kabla ya kuanza, mwalika dada Tynes aweze kutupatia ombi. Mtakatifu Mungu Baba wa mbinguni, tunasema ni asante kwa saa na majira mengine ambayo umetupa ya kusogea mbele zako wakati huu wa asubuhi. Ni wewe ambaye umetulinda toka tulipolala mpaka tumeamka tuwenye nguvu. Tunaomba Roho Mtakatifu wako ndiye ambaye akaanze pamoja nasi na akamalize pamoja nasi. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akatuongoze, Roho wako Mtakatifu akae pamoja nasi, akafungue akili zetu tukapate kuelewa na kuweza kuyafanya yale ambayo tutaenda kujifunza katika kipindi hichi. Ni katika jina lako takatifu nimeomba nikiamini. Amen. Amina. Kesha ni mkiomba kila siku, saa ile iliyotabiriwa imefika. Tusiridhike hata kidogo tu kwa uzuri wa dunia ambao si halisi. Kusudi la Mungu tuamke kabisa, usipotoshe amka sasa. Kesha ni mkiomba kila siku, saa ile iliyotabiriwa imefika. Tusiridhike hata kidogo tu kwa uzuri wa dunia ambao si halisi. Kusudi la Mungu tuamke kabisa, usipotoshe amka sasa. Mpendwa msikilizaji, na somo letu la leo linasema kuichukia dhambi. Tutasoma katika kitabu cha Waebrania mlango wa kwanza mstari wa 9. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupitia wenzio. Wakati katika uongofu mwenye dhambi anapopata amani na Mungu kupitia damu ya upatanisho, maisha ya Kikristo ndipo tu yanakuwa yameanza. Neema ambayo Kristo anaiweka ndani ya nafsi inajenga ndani ya mwanadamu adui dhidi ya shetani. Pasipo neema hii badilishayo na uwezo wa kufanya upya, mwanadamu angeendelea katika utumwa wa shetani, tumishi aliye tayari kufanya agizo lake. Lakini kanuni mpya nafsini inazua pambano mahali ambapo hadi sasa kulikuwa na amani. Nguvu anazotoa Kristo humwezesha mwanadamu kumpinga shetani dhalimu na mnyang'anyi. Yeyote anayeonekana kuchukia sana dhambi badala ya kuipenda, yeyote anayeipinga na kuzishinda tamaa zile ambazo zimetawala ndani yake, anaonyesha utendaji wa kanuni kutoka juu kabisa. Kufuatisha ulimwengu na kuwa na maafikiano na Kristo haviwezi kwenda pamoja. Hekima ya ulimwengu na mazoea ya ulimwengu huondoa hali ya kiroho kutoka moyoni na maishani. Kufuatisha namna ya dunia humaanisha kufanana na ulimwengu katika kufikia viwango vya ulimwengu. Hakuna mtu anayeweza kuutumikia ulimwengu na kumtumikia Yesu Kristo kwa wakati mmoja. Kuna uadui usioweza kuvunjwa kati ya Kristo na ulimwengu. Ni wangapi wanaweza kusema nimekufa kwa ulimwengu na uhai nilionao sasa ni kwa imani katika mwana wa Mungu? Ingawa wale wanaotuzunguka wanaweza kuwa batilifu na kujishughulisha na kutafuta anasa na upumbavu, mazungumzo yetu ni yale ya mbinguni ambako tunamtazamia Mwokozi. Nafsi inamtafuta Mungu kwa ajili ya msamaha na amani, haki na utakatifu wa kweli. Kuzungumza na Mungu na kutafakari sana kuhusu mambo ya juu hugeuza nafsi kufikia mfano wa Yesu Kristo. Msikizaji, ruhusu moyo wako ulainishwe na kuyeyushwa chini ya mvuto wa Mungu, wa Roho wa Mungu. Haupaswi kabisa kujizungumzia wewe mwenyewe, maana hili halitamuimarisha mtu yoyote. Mzungumzie Yesu na uache binafsi uondoke. Uruhusu udidimizwe chini ya Kristo. Na huo ndo mwisho wa kipindi chetu. Ulikuwa nami Mwalimu Marwa.
na ulikuwa na mimi Tynes William. Mungu akubariki. Asante. Nilipotea kwenye dimbwi la dhambi bila mtetezi maishani mwangu. Akaja Yesu kunifia msalabani, nikawa huru ni neema yake. Nilipotea kwenye dimbwi la dhambi bila mtetezi maishani mwangu. Akaja Yesu kunifia msalabani, nikawa huru ni neema yake. Ni upendo wa Bwana, singeweza mwenyewe. Nilifungwa kwa kamba zake shetani, niko huru kwa kuwa Yesu alikufa kwa ajili yangu. Ni upendo wa Bwana, singeweza mwenyewe. Nilifungwa kwa kamba zake shetani, niko huru kwa kuwa Yesu alikufa kwa ajili yangu. Bwana Yesu katoa kwa wanadamu kupata wokovu. Chagua leo kumfuata Mwokozi upate uzima ule wa milele. Ni uchaguzi Bwana Yesu katoa kwa wanadamu kupata wokovu. Chagua leo kumfuata Mwokozi upate uzima ule wa milele. Ni upendo wa Bwana, singeweza mwenyewe. Nilifungwa kwa kamba zake shetani, niko huru kwa kuwa Yesu alikufa kwa ajili yangu. Ni upendo wa Bwana, singeweza mwenyewe. Nilifungwa kwa kamba zake shetani, niko huru kwa kuwa Yesu alikufa kwa ajili yangu. Ni upendo wa Bwana, singeweza mwenyewe. Nilifungwa kwa kamba zake shetani, niko